Irina yako le nani? Kija. Kija nani? Kija, mwana Thomasi, ndingwa mwaya. Kuinga hali? Vawa nyanta wero shinyanga. Ya he. Ya ukandre. Aha. Atari na nusu. Ukulila he. Ukulila mwana zaka zaka. Usomela he. Usomela mwana zaka zaka. Mwana hawa. Aho amari wanawa. No samu no tanda wala. Aho ingi. Kwa nani ne nuga zenga na rera rera kwenye. Mi ubulingi wan tangua kaki. Nani ya tisi ni nani? Ah. Eh, tari sana. Mboko mboko. Eh. Duman dumawa ni mani le. Mboko mboko. Eji ni tano mule mela. Tosi ta. Na hangu na kuku. Hangu. Tari na nusu. Kuku kwa ni nani? Alimlingi wangu haya masakala kama na haya. Ah, ya lu, tamara kalu.